Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Tunakamatika ya sasa. Haya kakisha mbingu sasa. Chomeka sasa. Chomeka. Umeshiwa na nguvu. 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 Fire mara ya kwanza. Fire mara ya pili. Fire mara ya tatu. Fire mara ya nne. Fire mara ya tano. Fire mara ya sita. Fire mara ya saba. Kwa jina la Yesu. Roya vita.
Yaani mtoto mdogo atafikisha kati
years. Ya kuja kuongelesha watu kwa. Eti sasa ananiambia mimi? Sasa unatakaje? Unatakaje? Kwa wanawake nane wamekuja kwangu. Mabibi ya Jackson. Huyu ni bibi wa nane lakini amenishia. Lakini. Okay. Sikia moto wa Yesu. Sawa. Sikia moto wa Yesu. Nasikia moto. Nasikia moto. Moto ndio ile moto. Haya naitisha moto. Nikiimba moto mara saba. Nikiimba moto mara saba. Unaenda kuzimu direct. Unaenda kuzimu. Haya mara ya kwanza fire. Mara ya pili fire. Na kuongelea sauti yako. Ndio mama. Hatutaki sauti yako. Ndio mama. Pepo sikuongeleza. Pepo sikuongeleza. Pepo sikuongeleza. Pepo sikuongeleza. Pepo sikuongeleza. Shetani hauko kuongeleza. Shetani hauko kuongeleza. Ninakukataa shetani. Ninakukemea shetani. Ninakufunga shetani. Yes. Unaenda kuzinza. Nasikia moto unaenda kuzinza. Haya na mabwani ndio. Moto wa Yesu wa kwanza. Moto wa Yesu wa pili. Moto wa Yesu ndio mara ya tatu. Mara ya nne moto. Mara ya nne moto. Mara ya tano moto. Mara ya tano moto. Mara ya tano moto. Mara ya tano moto. Huyo mama akimwacha na mimi namwacha. Huyo mama anaitwa? Huyo mama anaitwa? Anaitwa Nyabeni. Anaitwa Nyabeni. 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 Roho ya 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 Nyabeli tano. Roho ya Nyabeli tano. Kwa jina la Yesu. Roho ya Nyabeli. Roho ya Nyabeli toka. Chomeka mara ya kwanza. Chomeka mara ya pili. Chomeka mara ya tatu. Chomeka mara ya nne. Chomeka mara ya tano. Chomeka mara ya tano. Chomeka mara ya tano. Bado ndio hiyo. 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 Jina la Yesu. Asante Bwana Yesu na kushukuru. Kuinuliwe na utukuzwe. Na ni asante kwa kuachilia watoto wako huru kwa jina la Yesu.